Yeah, mini crucial na mindo admin. Nimekula minji na sina peace. Jukuna vitu nina miss kaku hang na wadau bila risk. Kutoka inje bila mask, kuattend mass. Watu hawaendi class. Kula sasa ndiyo kasi, tumbo imejaa gas. Ni kama tumekuwa cast. Kuwasha mkono after every 20 seconds sisi dishi. Wengine wamebeba kaske na hawaendi mazishi. Ambulance, twende bash. Wengine wamebleki, mbona rush. Serikali inasema. Asanteni sana.